Waziri wa mambo ya nje wa Iran Said Abbas Araghchi amelaani shambulizi la Marekani na kusema kuwa ni la kuchukiza, na anasema Iran ina njia zote za kutetea uhuru wake. Araghchi anaongeza kuwa Marekani imefanya ukiukaji mkubwa wa katiba ya Umoja wa Mataifa kama mwanachama wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Kauli yake inafuatia shambulizi la Marekani katika maeneo ya nyuklia ya Irani kwa kutumia makombora ya B2, ambapo baada ya shambulizi hilo, Rais Donald Trump alisema Marekani imekamilisha mashambulizi kwenye maeneo matatu ya nyuklia nchini Irani, ikiwa ni pamoja na Fordo, Natanz na Esfahan. Fordo imeenda, aliandika Trump kwenye mtandao jukwaa la ujasusi la kijamii. Trump aliongeza kuwa mzigo kamili wa mabomu ulirushwa Fordo na ndege zote zilikuwa njiani kurudi Marekani. Ndege za kivita za Marekani B2, ambazo ndizo zenye uwezo pekee wa kupiga makombora kwenye kufikia maeneo ya nyuklia ya Irani yaliyopo chini ya ardhi, awali yaliripotiwa kuhamishiwa katika eneo la kisiwa cha Marekani cha Guam na kusababisha uvumi kwamba ndege hiyo inaweza kuhusika katika shambulio la Marekani dhidi ya Iran. Hata hivyo, Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer amesema Marekani imechukua hatua ya kupunguza tishio kubwa la mpango wa nyuklia wa Iran. Muda mfupi baadaye, jeshi la anga la Israel likaibuka na kusema limeanza wimbi jipya la mashambulizi dhidi ya malengo ya kijeshi magharibi mwa Iran. Haya yanajiri baada ya jeshi la ulinzi la Israel IDF kutoa onyo katika saa moja iliyopita kwamba limetambua makombora yaliyokuwa yakirushwa kutoka Iran kuelekea eneo la Israel. Hata hivyo, taarifa kutoka huduma za dharura za Israel zinasema kwamba